Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wa zakatonge. Chuma tatu mbaka ichuma, sambatu siku ipo kwa hewa. Hapa bala panaitwa Isoka. Of course kama ambavyo tumeambiwa ni kata ya Mwangata. Leo kaja kupita pita zangu bwana, nikapiga story na mamangu mama Jackie, utamsikia baadaye. Akadembedo pita pita hapo, msalimie babu yako kidogo. Ujue mawili matatu. Bana babu kamwenu. Kamwenu. Shikamo babu yangu. Marahaba. Kwa majina unaitwa nani babu? Ninaitwa Marco Joseph Mkusa. Marco Joseph Mkusa. Yeah. Marco Joseph Mkusa ni mzaliwa wa mwaka gani? Anakumbuka kweli? Nimezaliwa mwaka 1944. 44. Kwa Maluko tunavyoongea leo ana miaka mingapi Maluko? Miaka 88. Ah, Maluko kumbe chumvi amekula kula kidogo. Nimekula. Eh, hongera, tumshukuru Mungu pia. Namshukuru sana. Maluko umezaliwa wapi? Ni mtoto wa mzee nani kwenye familia ya watoto wangapi? Wa Lupende huko. Njombe huko. Eh. Iringa ulihamia mwaka gani? Iringa. Au ulikuja wakati uko na wazazi au Iringa umekuja mtu mzima? Hapa nikisema tu maana tukikaa tunaona hapa nimekuja mwaka 2008. 2008. Eh. Ila maisha yako yalikuwa ni Lupembe Njombe. Ah, nilikuwa mpaka Dodoma. Mpaka Dodoma. Nimefanya hospitali ya Mirembe. Aha. Mpaka nimesafu pale mwaka 96. Nisimulie kwenye uvulana wako kidogo, ulivyomaliza la saba, nini kilifuata? Kidogo nipe ka story kidogo mpaka kufika Mirembe. Eh, kifupi sana. Sitaki kukuchosha ila nimeambiwa una story nyingi. Nilisoma mimi sehemu ya Igombola Mlenzi. Iko Njombe. Iko Lupembe. Lupembe si Njombe lakini je baba. Igombola, ah, wakati huo ilikuwa ilikuwa Njombe, ilikuwa ni wilaya. Wilaya. Nilisoma Mlenzi, nikamaliza darasa la nne. Nilimaliza darasa la nne, miaka ile ilikuwa kikoloni, ilikuwa hamna shule za sekondari. Kwa hiyo ile iliku, nataka nijue jinsi ulivyohama kutoka pale na ukaanza kwenda kutafuta maisha tena sehemu nyingine. Ulitokaje pale? Nilitoka Lupembe. Nayo ni historia ila nataka ndugu ndugu tu. Nikaenda Uchindiri Morogoro huko. Baba yangu ndio alikuwepo. Maana mimi alinizanga Lupembe. Alinipa mimi mama. Mama nani wa huyo? Basi yeye kachukua kakimbilia huko nani huko Morogoro. Hata nikawa nasikia wanasema baba yako yuko, sasa tufanyeje? Sasa kuna kaka mkubwa mtoto wa kaka yake alikuwa anaitwa Elia. Basi alifunga safari kutoka Uchindiri hapo, alitembea siku 4-5 akafika. Sasa alipofika pale nyumbani, mimi wakati huo nilikuwa tunajenga nyumba hiyo Morogoro. Sasa sio hapo nani huku, nataka pale ulivyofika Morogoro ulimkuta babako. Anzia hapo. Hivyo mkuta baba. Yanataka kwa kutokaji Morogoro mpaka kufika Dodoma Mirembe. Ndio ninapopataka. Sasa kutoka Dodoma kwenda Mirembe. Kutoka Morogoro. Unasema ulifika Morogoro kamkuta baba. Sasa nilikaa pale kwa baba. Sasa shemeji yangu anacho matimbu. Yeye alikuwa anafanya nini?
huko Dodoma kwenye benki. Akasema shemeji, unakaa nani huko nani uchingire unaugua ugua, njoo afadhali badilisha hali hiyo. Kweli nikatoka nikapanda reli na wakati wala reli sijui, nikapanda reli ya Tanzania mpaka Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam, kumetokea wapi hapo sasa Njombe? Morogoro. Ukapanda kutoka Morogoro mpaka Dodoma au Dar es Salaam? Mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam unafuata nini wakati ulikuwa unatakiwa uende Dodoma? Sasa kwa safari ya kuzunguka. Na pesa na Tanzania ilikuwa pesa rahisi sana. Okay. Ukafika Dar es Salaam. Nikafika Dar es Salaam. Tulifika asubuhi. Tukafika asubuhi yake. Mimi nikaona reli ya kwenda Mwanza sasa hivi. Basi nikapanda pale. Nilipopanda tukaenda tuenda fika Dodoma pale saa nne asubuhi. Tulitoka kule saa kumi na moja Dar es Salaam. Basi tulipofika pale nikaulizia hii benki ya nani, benki ya benki ndogo ilikuwa inaitwa nini, ndiko alikokuwa huyo ndugu yako shemeji yako ukampata? Nivo shuka pale nikaulizia, wakasema shuka iko pale chini pale. Basi nikashuka, nivoulizia akasema shemeji umefika, nakushukuru sana. Basi tukatoka wote mpaka nyumbani. Akasema sasa mimi bwana, nimekuonyesha hapa umepumzika, bana umetoka jana Dodoma, umezunguka mpaka Dar es Salaam, sasa umefika hapa asubuhi, sasa pumzika hapa nyumbani, taonana mchana saa sita. Basi akatoka kaenda kazini. Ndio ilivyokuwa. Baada ya hapo sasa ya kuenda Mirembe, hiyo ilikuwa ya kwangu. Ulivyofika pale ulianza maisha, ndio ukaanza kutafuta kazi Mirembe au ilikuwa? Tulianza kazi. Kazi gani ulianza nayo? Ilikuwa ya kuchimba mitalo. Ilikuwa kampuni moja inaitwa kampuni gani ambaye Dodoma yule mapanjio kwa mkubwa kubwa sana. Iliyochimba mitalo ya maji machafu, maji ya kawaida na maji yanayokwenda mwendo kasi sana. Ulipanya kwa muda gani ile ya kampuni hadi ukahamia Mirembe, na ulipataje connection? Wakati nilikuwa nafanya pale, nilikuwa mchukuchu, nilikuwa naandika barua kwa sababu nimesoma. Vile elimu yako uliosoma kwa wakoloni ilikuwa inakusaidia ile? Ilikuwa ni darasa nane. Ilikuwa darasa kubwa sana hilo. Darasa nane ilikuwa ni kubwa. La kuheshimika. La kuheshimika.